Mamangu ni mgonjwa, kuna kansa. Wewe madam wacha mchezo. Hebu nipe pesa yangu mimi niende. Uko wapi condition ya mom? Life is a journey. I will find. Tabitha, please. Wewe unasema utanitafutia pesa wewe msichana mdogo hivi nikikuona utanitolea pesa wapi? I'm not sure. Great such to be for it is for your age and that's fine. Kwa nini utachangisha pesa yako ya fee?